bila kuumbwa. Ukae miezi miwili bila kuumbwa. Mimi nasemea masiko yako, hali hata kama unielewi, lakini waliokuwa wanafanya unaumwa wananielewa. Nasema ukae miezi miwili bila kuumbwa, ukae miezi mitatu bila kuumbwa, ukae mwaka bila kuumbwa. Kutokea defeli wanasikia, kama ni majini yanasikia, kama ni wachawi wanasikia. Leo nawafukuza kazi wote. Naja hapo ulipo kiroho, naja kwenye miguu inayouma, naja anayefanya tumbo linaunguruma, tumbo lako linaunguruma mara kwa mara, naja kwako anayekupa homa kiroho na kuamuru na kucha kiroho. Anayechukizwa na gari lako, anayechukizwa na gari lako, kwa jina la Yesu Kristo, achapa mtu mundani. Kuna roho ya wivu na mtesa, na ikamata roho ya wivu, na ikamata paka pale nyuma, roho ya wivu na kutesa, na kamata ule chini, na kamata ule jirani, na kamata roho, na sikamata. Kuna mtu magonjwa anakuwa pale, kumbe ni wivu. Kuna mtu uso unaota vipele, uso unaota vipele, uso wako unaota vipele. Kuna mtu amechukizwa na sura yako njema. Hey, achiwa uso, achiwa uso. Wewe tu sikiliza, kwani nakwambia kama ni uso, uso wako unawasha, sio ni washa kawaida. Uso umejipenda kidogo kidogo. Wewe tu, wewe tu, wewe tu, nipuka, nipuka, nipuka. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Wale pale, wale pale. Ni jeshi kuna na shetani. Mimi nalitia moto. Za wifu kwenye mitaa, kila ukipita unasema mbona bado yuko hai. Nasema Bwana akuongezee maisha, Bwana akuongezee siku za kuishi, Bwana akupe neema, Bwana akusaidie. Nasema leo kwa neno la Mungu, Bwana akuongezee miaka, usife kifo cha baba yako, Bwana akuzidishe kwa miaka. Na ng'oa biko na ishekeza biko yako. Wewe wapika ndoko na kufupisha miaka. Nikisema hapa niko sababu kuna watu hapa wako hapa. Walishafupishwa maisha. Nasema na mtu ambaye amefupishwa maisha. Nasema na mtu aliyekuwa miaka yake imefupishwa. Na ngoi na dikoni. Na ngoi dikoni. Naongeza miaka yako. Nimepewa mamlaka. Hiki nifunga linafungwa. Hiki fungwa linafunguliwa. Ile dikoni ya kufupishwa maisha. Mimi naisogeza dikoni yako. Mimi nakusogezea kwa imani kwa jina Yesu. Hai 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 hai. Hai. Paka pale nyuma. Paka huko nyumbani. Tusikiliza, mimi yake kulifupisha na wachawi, nilifupisha kwa waganga, upate ajali, upate mabaya. Nasema hiyo biko ni Yesu anaingia. Anaisha ni chini na shule tutumukie. Na hiyo ufa itaka wakazi yetu wafe kabla siku zao. Na hiyo ufa itaka chochote wafe kabla siku zao. Ungane urejesha uhai wako. Ungane kurejesha neema. Huu mkono ni moto juu yako. Huu mkono ni moto juu ya pepo. Ni moto juu ya wachawi. Ni moto juu ya vifungo hivi. Hivi vifungo vina katika kama umeme, vifungo vyote vinakufa ndani yako. Anakufunga na kufa ndani, anakuachia sasa. Nenda mwanangu, nenda mwanangu, umeonewa mno, umeonewa mno. Hii ni saa yako kufunguliwa, hii ni saa ya ufufuo. Na uone moto, na uone moto, na uone moto. Elia, roho wa Elia, Elia, nguvu ya Elia, nguvu ya Elia inapita juu ya kanisa. Msaidieni mwanangu wa huyu mtoto. Binti jiachie. Kuna vile Mungu anajua. Kuna vile Mungu anaelewa kuliko unavyoelewa. Kuna vile Mungu anaelewa. Nani nimetumwa na Bwana? Nani nilikuwa na maisha yangu nikaacha? Nikamtii Bwana. Nasema kuna vile Mungu anakuwazia. Nasema kuna vile Mungu anawaza. Kuna vile Mungu anawaza. Na haya ni mawazo mema ya Mungu. Nikukupa nguvu siku za mwisho. Nikukutia nguvu siku za mwisho. Nikufuta aibu zetu. Nikuzifuta aibu zetu. Tumepata aibu nyingi. Tumeaibika mno. Tumeaibishwa. Tumesimama wakati mwingine na watu wa karibu. Na watu tuliowapenda. Wametutenda mema. Hawatutendei mema. Wamekutenda kwa hila. Nisikilize mimi mtumishi wa Mungu. Wametenda kwa hila. Unabii utatimia. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Mungu atatenda kitu kipya. Tangu leo unakuendelea. In Jesus name, I pray for you. Jina la Yesu Kristo. Nimekuombea. Nimekuombea. Nimekuombea.
nimekuombea, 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 nimekuombea tabu zikome, nimekuombea mashimo yangu yakome, nimekuombea watesi wanaotesa mimi, hawapo, hawapo, wanasikia, achia roho yako, achia mwili wako, Bwana akupe uhai katika tamaa uhai, Bwana akuongeze miaka katika taliongezewa, hawa wamacho wao, hawa wamacho wao, hawa macho wao, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, itatimia, itatimia, ndoto zako zitatimia, ndoto zako zimezikwa, Bwana anasema, ameleta uamsho, ameleta uamsho, akuamsha, amka mwanangu, amka mtu, amka, amka. Ndoto zako, ndoto zako sio kabrini. Naona ndoto zako zinakufa. Naona ndoto zako zinakufa. Naona kabrini, toka kabrini, toka kabrini, toka kabrini, ndoto zako ziko wapi? Ziko wapi ndoto zako? Ziko wapi ndoto zako? Ziko wapi bwana zisione? Ndoto zako zimeuawa. Shatani ni watu wa ndoto za watoto hawa. Mungu. Mungu. Ndoto zetu ziko wapi? Ndoto. Ndoto. Ndoto binti yangu. Ndoto moja yangu sipapase, sio kisani sipapate zishike. Kata kimbio. Kata mtumishi. Kata mwanangu. Kata ndoto kuibiwa. Ndoto za watoto wako kuibiwa. Kuna ndoto watoto wafanikiwe. Watoto wasifanane na wewe. Watoto wasifanane na sisi. Watoto walete magorofa. Watoto wasome kuliko sisi. Waende vidato na vidato. Nani anazima ndoto za watakatifu? Nasema mchana wa leo, Bwana anafufua. Ponya uamsho. Uko kazini. Bwana anaamsha tena. Bwana anaamsha ndoto zako. Bwana anaamsha ndoto zako. Bwana kufunike. Jina Yesu. Kifungo na misiba. Mateso. Haujaombea mateso binti yangu. Haujaombea mateso. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Naona moto wa Elia. Naona moto wa Elia. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinatokea. Kinatokea. Kibawa chako. Kibawa chako. Kibawa chako. Kibawa. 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 Wasifanikiwe. Sema kwa maneno. Na kulazimisha kufanya usichotaka. Na kulazimisha. Ta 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 ta. Hauongeza moto. Hauongeza. Hata wende unausikia. Wende unauelewa. Wende unaielewa. Niambie unasemaje. Asifanikiwe. Unataka? Wasifanikiwe. Wasifanikiwe. Rudia kwa sauti. Wasifanyeje? Kwani wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Usauti ni amri. Toka ofisa. Toka mamlaka ya juu. Wewe nani? Ofisa. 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 Waibishe msema. Haibishe. Wewe ndio unateseka. Wewe ndio unakapa miguu. Wewe damu zinakutoka. Wende damu zinakutoka. Unaona malaika? Unaona malaika msa mwenye asira unamwona? Uyapo na upanga. Malaika sogeza upanga. Sogeza hapo. Hata kuongea, sogeza. Kata. Kata mguu. Kata mguu. Mdomo mwache ile ongee. Katwa. Katwa. Katwa kama ni chinja. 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 Nataka waanze kufanikiwa hawa. Hapana. Unasema? Hapana. Wakifanikiwa unaumia sana kufanikiwa. Unasema? Wako matajiri ndipo juu kwa Uganda. Wako wangapi? Wako wangapi? Wote. Yule mgeni anaenda kazini yule mwingine. Ah, anaenda kazini. Ah, simempeleka kazini ndio. Sha! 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 Sha!
Sema anaenda kazini yule aende. Eh? Eh? Sema sauti. Anaenda. Anaenda. Nini? Anaenda. Ah ah, nipe mwezi bado kule kasema taona. Anaenda. Anaenda. Mama anapona. Mama anapona. Mama anapona. Alikuwa anaumwa nini? Ah nini anaumwa? Niambie. Ah nenda chungulia, haya niambie, niambie. Sema kupitia hapa. Sema. Sema mnajuana. Sema nyenye ni shirika moja tu. Mepa pressure. Na nini kingine? Pressure moyo. Pressure moyo he. Nani? Sha. Sha. Na nini kingine? Pressure tumesikia? Ndio nataka imue. Nataka imue hiyo. Ndio nataka imue. Na hivyo vitu na matumbo. Sio kwa kawaida. Sio kwa kawaida. Sio kwa kawaida. Kweli. Wewe ni jirani? Wewe ni jirani? Umekaa upande gani, kushoto au kusini? Kazini kwa mashariki. Fish! Fight! Dang! Kakereke! Waibishe, kusini kaskazini. Uko upande gani? Naweka moto, nauongeza, nauongeza. Mane zote tupo. Sawa, kwa tutakusikia hiyo. Kanisa tunyoshe mkono juu ya umama. Naomba kusimama kama ni mtu wa rohoni. Sasa tunakutoa pande zote. Ninyi ndio mmeshika watoto wote. Watoto wote wasiinuke. Wakioa wasikae kwenye ndoa. Wakiolewa wasikae kwenye ndoa. Na wapo. Ni mmoja sote kwa kae kwenye ndoa. Unaona? Unaacha kwa kae kwenye ndoa. Huyo naye. Hebu kanisa sema kwa jina la Yesu. Kwanza kusikia. Watu sikae kwenye ndoa sasa. Wale na mke wake ni watu wenye wivu tu. Watoto wanalala njaa, hey, haoni. Watoto wanakosa hela kwenda hospitali, wao haoni. Ndipo usiku na unakaa na shangilia. Mama anakwambia hakika mbele za Mungu, maisha unaishi leo kuna siku utayaona. In Jesus name. Asante Bwana kwa uponyaji. Jesus. Kama ni mama njoo, mama mwenyewe. Njoo wende sokoni. Nifungilie kidogo. Ni heri huyu aliyeteseka akaondoka anamtukuza Mungu kuliko tukaharakisha kukimbia tu. Jesus. Ramashata. Unarudi sokoni. Unabeba vitu vikubwa kuanzia leo. Kuanzia leo unaelekea sokoni. Kuanzia presha inakufa. Vidonda vya tumbo kumbe si vya kweli. Yale ni maigizo. Yale ni maigizo. Tunafuta maigizo. Tunafuta viini macho. Vitu vya kutengenezewa. Vitu vya kutengenezewa. Presha kutengenezwa. Tunaifuta. Presha kwenye moyo. Haya, tumetengenezwa. Kimbia kwa jina Yesu. Vidonda vya tumbo vya kutengenezwa. Tunaziamusha ndani yako. Leo ni mwisho. Yeah.
Naona moyo unatengenezwa mama. Naona moyo unatengenezwa. Kuna pete inapita. Naona moyo. Naona moyo wako unashogwa. Unashogwa kama alivyosema mbibi wetu. Unashogwa. Unashogwa. Uliharibiwa. Uliharibiwa. Unarejesha. Huko moyo. Huko moyo. Unarudi. Unarudi. Uko umepanuka. Uko umefanya vya ajabu. Kika papa sete tete. Uko ndani. Uko ndani. Tunateremka tumboni. Utumbo mwembamba. Utumbo mpana. Tunapita. Tunapita. Yale madonda yote hayapo. Yanakauka. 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 Kula kila kitu. Kula chumvi. Kula kila kitu. Kula nyanya. Kula nyanya. Kula pilipili. Kula pilipili. Kula vitu vyote. Kula maharage. Kula maharage. Kula maharage. Anza kula maharage. Anza kula maharage. Anza kula maharage. Anza kula maharage. Umenyima vitu hivi kula. Haya leo kunyima. Anakimbia. Kimbia. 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 Shabu. Kimbia. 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 Toka tumbo likae salama. Aweka mpoko usiko fasa. Yaani utumba tunashika. Faika, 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 faika. Hao wacha mali chesi kubwa. Ulishafanya madhara, madhara ndio yanatimia kwa damu ya Yesu. Shwa. Hebu tuseme asante Yesu. Kanisa paka pale nyuma paka nyumbani sema asante Yesu. Tangu sasa. Tangu sasa naondoka hapa na silaha. Nimesha tubu. Kwa sababu ya shetani. Huna mamlaka ya kunifuata. Sina kitu chako. Hautanifuata tena. Imeandikwa kitabu cha Waefeso. Natoa silaha zote za Mungu. Natoa silaha za kujilinda. Natoa silaha za kushambulia. Tangu sasa naitoa ngao, ngao ya imani, ngao ya imani, kwa imani, kwa imani naiendea biashara, kwa imani naiendea afya, kwa imani, kwa imani ninalindwa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu. Nalindwa, niko salama. Wakija kwa njia saba, wakija kwa njia moja, kwa njia saba Jehova wangu atawatawanya, atawatawanya. Mwaka huu 2022 ni mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa kuinuka. Nami nainuka, nami nainuka kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Nainuka, nina nguvu ya uamsho, nina toba, nina haki ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Siangalii nimesoma, sijasoma, siangalii hali ya hewa. Mimi natoka, mimi natoka kuendea baraka, kuendea amani kwa jina la Yesu. Wenye imani watasema amen. Sema tena amen. Kila mwenye imani sema amen. Asante nation Mungu. Asante nation Mungu. Asante nation kwa kazi za Mungu. Asante neno la Mungu katika ndani yetu. Mungu akatuamsha. Mungu akatuinua. Kama alivyosema kwenye ile Nehemia. Kama alivyosema maandiko yetu ya mwisho. Na iwe kwako. Bwana akuamsha. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe mashamba. Bwana akaondoe ukame. Ukame wa Tanzania. Bwana akaondoe. Aondoe Moshi. Aondoe Arusha. Aondoe mikoa yote hiyo ukame. Bwana kanishe mvusa baraka katika nchi yetu. Bwana tume Ana Mungu nashangaa.